wapendwa taifa la mungu tumsifu yesu kristu mama maria akiwa metume utumbe karibu kwenye chanel hii ya mamakefibi mkatoliki yenye hukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku masomo ya misa ijumaa juma la kumi na tatu katika kipindi cha kawaida tuko mwaka ba somo la kwanza amosi sura nane mstari wa nne hadi sita kisha mstari wa tisa hadi kumi na mbili nitaleta jaa katika nchi sio jaa ya kukosa chakula bali hamu ya kuyasikia maneno ya bwana somo katika kitabu cha nabii amosi sikilizeni haya enyi mnaomkanyaga mnyonge na kuwaangamiza watu maskini wa nchi ninyi mnaosema siku ya mwezi mwandamo itakwisha wakati gani tupate kuuza ngano nayo siku ya sabato tupate kufungua gara ya ngano tutapunguza vipimo tutapandisha bei tutageuza mizani ziwe za uongo tutauza hata makapi ya ngano tupate kuwanunua watu maskini kwa fedha na wanyonge kwa jozi ya viatu itakuwa siku ile asema bwana mungu nitalifanya jua litue wakati wa mchana nami nitaitia nchi giza wakati wa mwangaza wa wamcha, mchana nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na jimbo zenu zote kuwa vilio nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na nitanyoa upara kila kichwa nitaufanya wakati huo uwe kama maombolezo kwa maana kwa mwana wa pekee na mwisho wake kama wa uchungu angalia siku zinakuja asema bwana mungu nitakapoleta jaa katika nchi sio ja ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji bali hamu ya kuyasikia maneno ya bwana hapo watapiga mbio toka bahari hata bahari watatangatanga toka kaskazini hata mashariki kulitafuta neno la bwana lakini hawatalipata neno la bwana tumshukuru mungu zaburi ya kuitikizana zaburi sura ya mia moja kumi mstari wa pili kumi 20, 30, 40 kisha mstari wa mia kitikio mtu aishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa mungu mtu aishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa mungu heli wanaoyashika mafundisho ya mungu wanaomtafuta bwana kwa moyo wote mtu haishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa mungu nimekutafuta kwa moyo wangu wote usinikubali niache maagizo yako mutu haishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa mungu roho yangu kwa kutamani mashauri yako kila wakati mtu haishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa mungu nimechagua jia ya uaminifu nimekusudia kufuata mashauri yako mtu haishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa mungu tazama ni jinsi gani nitamanivyo amri zako unipe uhai tena kwa haki yako mtu haishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa mungu ninafungua kinywa changu na kutweta kwa maana na yatamani maagizo yako mtu haishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa mungu joni kwangu niyi nyote msubukao na kulemewa na mizigo nami itawapumzisha asema bwana somo la injili mathayo sura tisa mstari wa tisa hadi kumi na tatu wenye afya hawamuhitaji daktari bali wagonjwa somo la injili takatifu ilivyoandikwa na mathayo utukufu kwako e bwana wakati ule yesu alipokuwa akipita katika jia ile alimuona mtu aliyekuwa amekaa furudhani jina lake mathayo akamwambia nifuate naye akasimama akamfuata baadaye alipokaa kwake mezani watoza ushuru wengi na wakosefu walikuja wakaketi mezani pamoja na yesu na wafuasi wake mafarisayo walipoona hayo waliwaambiwa wafuasi wake bona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wakosefu aliposikia hayo alisema wenye afya hawahitaji daktari bali wagonjwa basi nendeni mkajifunze maana ya maneno hayo haya ntakayodiohuruma si sadaka kwa maana si kuja kuwaita waadilifu bali wakosefu ijili ya bwana sifa kwako e kristu